Ukiota kwa mfano sasa umeumwa na popo mkononi, ni mkononi moja kwa moja, reiza mkono wa kushoto tuseme kwa mfano, umeumwa na popo kwenye mkono, maana yake uchawi unaharibu uchumi wako direct. Hii ni ndoto ya moja kwa moja, ni uchawi unaharibu uchumi wako moja kwa moja. Ndio maana huyo popo anakuuma nini? Kwenye mkono, anakuuma kwenye mkono. Kwa moja kwa moja unahitaji umakini, kwa nini ni popo anakuuma kwenye mkono? Haiwezi ikawa ndio maana moja wapo, zipo maana nyingi, anaweza akakupa nabii wako, akakupa mchungaji wako, akakupa nani, akakupa shehe wako, hizo na zenyewe zichukue. Lakini katika mfululizo wa hivi ninavyofundisha mimi, ninapokupa maana za kukusaidia kuanzia, nimeanza kwa kukuambia uchawi unaharibu nini? Uchumi wako. Uchawi unaharibu uchumi wako. Kwa sababu gani? Ndakapoanza kufundisha mikono, miguu, maana yake nini? Utaanza kupata mwanga. Kwa nini alisema uchawi unaharibu uchumi wangu? Ni kwa sababu mkono unawakilisha kitu fulani katika ulimwengu nini? Usioonekana. Kwa unataka ujue tu kwamba uchawi unaharibu uchumi wako. Kuna haja ya kuangalia kwamba kuna kitu kitaingia kwenye uchumi wako, kitaanza kufanya uchumi wako kuanze kuyumba katika namna moja au nyingine, au utendaji wako kiuchumi.